Wavuvi zaidi ya elfu sita kwa sasa wametishia kuacha kazi hiyo kwa madai kuwa wanateswa na kuangaishwa na maafisa wanaoshika doria katika nchi jirani ya Uganda. Wasimamizi wa wavuvi Fuoni Mihuru wameonya kwamba hatua hiyo itaathiri uchumi katika kaunti za Migori na vile vile Homa Bay, kama anavyotuarifu sasa James Latano. Katika ufuo wa ziwa Victoria, eneo la Muhuru Bay, kaunti ya Migori, ni katika eneo hili ambapo takriban wavuvi 6,000 wanajipatia riziki yao ya kila siku. Kila asubuhi wavuvi wanajitayarisha na kuenda kwenye shughuli za uvuvi katika ziwa hili, huku wakiwa na hofu ya kuvamiwa na watesi wao ambao wanaamini wanatoka katika nchi jirani. Kwanza mimi nina boti zangu mbili, huwa zinashikwa, hata kwa usiku moja inashikwa yote. Wote wakishikwa wanahitaji pesa. Pesa yenyewe usipotoa, wanachukua mataa zako, wanachukua kokoro, wanachukua. Sasa zingine wanawanyang'anya mpaka fuel tank na fuel line. Wanakuambia utume pesa. Pesa yenyewe ukituma leo, kesho pia unatuma. Na wakikuja asubuhi wanakuja bure. Hakuna mapato wanakuja nayo. Sasa sisi wavuvi tuna shida. Ingawaje biashara ya samaki ni kitega uchumi katika kaunti za Migori na Homa Bay, uvamizi wa mara kwa mara katika eneo hili inahofia kuangamiza biashara hili. The harassment has been continuous. Even though we have talked severally with the Ugandan authorities and the Kenyan authorities, still that harassment is still rampant. Kulingana na takwimu uliotolewa na viongozi wa eneo hili tangu mwaka uanze, ni kwamba takriban mashua 20 yameharibiwa. Wavuvi 60 wametekwa, kuteswa na kunyang'anywa vyombo vyao. Wanapoendelea na uvuvi katika ziwa Victoria, wavuvi hao bado wanahofia usalama wao. Na sasa wanaomba serikali kuingilia kati na kuwezesha usalama katika ziwa Victoria. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Muhuru, kaunti ya Migori, naitwa James Latano.